Kwa hiyo serikali inataka kuona vijana wote waliomaliza elimu ya msingi wamefaulu kwenda sekondari wanakwenda kwa 100%. Tulielekeza na bahina rudia kwamba tutaridhika kuona wilaya yeyote ile ikishindwa kupeleka wanafunzi kwa 100% sekondari. Tumesema elimu ni bure. Jukumu letu serikali kujipanga kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania kwa kupata elimu ya sekondari pamoja na ile ya msingi bure. Hatuna sababu ya kuwafanya wengine wasiende huku tukiwa tumesema elimu bure inayomwezesha kila mmoja kwenda shule. Kwerudini kwenye halmashauri zenu, mkae mjipange na mwanze mkakati wa haraka wa kuhakikisha wanafunzi wanakwenda awamu ya kwanza. Kuwapeleka awamu ya pili ni kuwafanya washindwe kukamilisha syllabus kwa wakati. Kwa sababu kundi la kwanza litasoma, wale wakiingia wanaungana nao, hao wataendelea kuwa nyuma kitaaluma. Kwa muhimu zaidi wote waingie darasani wafundishwe. Kila halmashauri irudi ikaweke mkakati wa kuongeza vyumba madarasa, hata ile changamoto ambayo ameeleza mkuu wa mkoa.